shemeji, mbona umeshangaa vibaya? Mama yako ameandika nini? Mwebu tuone. Ebu kausha. Kaandika mambo ya kifamilia kuhusu baba yetu ambaye alikufa kwa vita ya majimaji. Kwa hiyo kuja kwa hospitali tumekuja kuangalia barua ya watu waliokufa vitani. Mimi naona tu niondoke. Hapa sina cha sina muda wa kupoteza. Mama yako ameshapata mshituko huyo hapo ni leo. Ebu subiri kwanza shemeji Zuwena. Nataka nikuulize jambo. Laki binadamu tu. Mimi siamini kama Lehemu hakuacha neno la mwisho. Kabla hajafa, ebu niambie, aliacha neno gani kwa sababu alifia mikononi mwako? Neno la mwisho alisema hivi, shika 50 zako na mimi shike 50 zangu, tusifuatiliane, ndio maana mpaka sasa hivi nafanya ninachokitaka. Hizo 50 ulinipa wewe au yeye? Mnavyoniambia nizishike, mliniwekesha. Ila ukweli utakuja kujulikana tu na utafahamika. Mama mke wako ameparalyze, inabidi akae hapa mwezi mzima ili kidogo awe sawa. Hiyo bili alipa nani? Ulivyokuwa yani baada hebu tufanye hivi, tuchange, tumhudumie, mambo yawe sawa. Ingekuwa pombe ningelipia. Yani mama yako amekunywa mpaka mizilai, bili ningelipia. Ila bila hospitali, he, kachangisha kijiji. Na kama huna lingine la kusema shemeji, niambie niondoke. Maana umenitoa huko mbio mbio, mama mkwe wako anakutaka na mikoa na juu, mpaka umenifukuzia madanga. Kumbe mama mkwe mwenyewe haongei. Haya, kwa hiyo umeniita hapa kupiga naye picha ya ukumbusho, labda anakufa leo au kesho, eh? Alafu kwa kama unjui shemeji, kawaida ya wafu huwa wanaongea. Kwa hiyo huyo mwanaye aliyekufa kashaongea na mama yake. Kaona huko ni pazuri, wameanza kuitana kimtindo. Mimi usinifuatilie shemeji yangu, niache niende kwa madanga yangu. Wameshaanza kuitana wafu. Kama ni kweli wameanza kuitana na ni pazuri kama unavyosema, ukiendelea kuongea vibaya kama umekatika kichwa kuhusu mama, nitakupeleka kwa mumeo. Naona kakuita na wewe. Kama huoni umuhimu wa kukaa hapa, naomba utoke. Toka. So what? Sanyanya, songa ugali ule na shetani wako mwenye mwanya kwenye kizazi. Chefu, nyaka. Afadhali nimekuona kama mkubwa. Simu yako ilizao pale dukani. Alipiga sana yule mdogo wako yule wa mwisho. Nikaona nipokee kwa sababu namjua, nikamwambia simu umeisahau. Nani? Diamond? Ndio, yupo njiani kasema anakuja. Sijui kwa kuwa hakuwepo msibani ndio maana kaamua kuja. Na amesema anakuja kwa saa moja jioni atakuwa ameshafika hapa kijijini. Anakuja, anajua kuna mgao wa mali. Hapa hakuna mgao wa mali. Mwacha aje ashuhudie tulivyolisi upepo. Aya, asante. Na simu yangu iko wapi? Nimeacha chaji pale dukani. Kwa hiyo wewe ukipita tu pale, ukiwapita njia kwenda kwako pale, utaipitia. Sasa hivi nafuata mayai niliacha nyumbani. Yako ya kuku. Ah, Yombo, wacha bwana mambo yako. Ya kuku bwana. Nilijua ya kwako. Nilijua siku hizi unaacha nyumbani baada ya utembee nayo. Kuna mapenzi ya ghafla, utakuja ukose mtoto bule. Aya bwana, baadaye. Sawa bwana Yombo, baadaye. Huyu chibu anakuja kufanya nini kijijini? Anajua atalamba kitu. Mwache aje wakati Zuwena ameshavivuduga. Afadhali nimekuona. Wewe utasaidia kufikisha ujumbe. Ujumbe gani na kwa nani? Kwa huyo shemeji yako Zuwena. Hivi mnaishi je naye? Kama tunavyoishi naye kila siku. Wewe kwa mazao yako tunaishi je naye? Kama mamba. Ushamkuta kahala mtoni au? Hivi yule ni mwanamke wa aina gani? Na wewe shemeji yake unamwangalia tu mambo anayofanya tu. Ebu nenda kwenye mada, usichokonee menyu ya fujo, imetulia sasa hivi. Shemeji yako anatembea na mume wangu, na hapa nimetoa kwa mjumbe, nimesha mshitaki tayari. Ndo ile tu. Unaona dogo? Kwani wewe mmeo anasemaje? Anasemaje kuhusu nini? Nionge na mume wangu wakati mwizi namjua. Sasa kama mwizi unamjua, sio mkomesha na wewe. Tembea na mwanaume wake na yeye pia, kwa sababu mapenda kwa mapenda, usionyeshe unyonge. Uyo Zuwena na mwanaume mmoja. Ndio ufanye ukatembee nao wote umkomeshe. Sawa, si shida yako ni kushindana. Mwenzako ameshajivia, hana hisia yule. Sasa nimekaa na kusikiliza. Wewe naye mtu mzima na akili zako. Wigi kama mchicha uliolala bila kumwagiwa maji. Wigi limekauka. Hayo mambo ni yakuja kuniambia mimi. Ujue nilikuwa nakutulizia tu. Kwa taarifa yako siwezi kubishana na wewe. Familia yote ishalaaniwa. Sasa nitakachokuja kufanya kwa Zuwena, msinitafute, mwambie aachane na mume wangu. Eti mwambieni nyimbo ya Zuchu hiyo. Si umfuate umwambie mwenyewe. Nyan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 
Hodi hodi, hodi hapa. He, Diamond. Kaka, shikamo. Malaba, za uko to kako. Ah, kaka salama, mbona nyumba imepoa? Uliteka nyumba iwake, ichome moto. Watu wamekufa, wengine wameenda kudangika huko, wengine wameparalyze wataka pawake. Kuna alusi ya shetani hapa. We hata kwenye msiba kakako ukuja. Umekako kulegeza, kulegezea wanawake macho mjini. Nilikuwa na kusubiri ujae, miezi imepita mingapi. Hujaja, hata kutuma 2000 la mbilami hapana. Hapana kaka, so hivyo, haso nyingi mjini, maisha magumu sana mjini, afu mziki wenyewe mgumu sana. Wewe naimba mziki gani wewe, wakuimba utakuwa wewe. Familia yetu yote, uko mzima hakuna muimbaji zaidi ya babu yako yule mzesele aliyekuwa anaimbia watoto hadithi za zamani. Na yeye mwenyewe alikuwa so babu yetu, alikuwa ni rafiki wa babu yetu, umelisi wapi? Amna kaka, so hivyo, ni kipaji cha kuzaliwa. Ebu imba kidogo. Yatapita, yana mwisho, ipo siku tayasahau, watakuheshimu na kudharau, kaza moyo, ivumilie. Umeamua na kunichamba nilivyokuambia ujui kuimba. Hiyo nyimbo ya mafumbo umeandika nini? Umeandika lini? Au umetunga sasa hivi kunionyesha nina kihelehele? Amna kaka, nimeimba hiyo nyimbo yangu kabisa. Inaitwa Yatapita. Ebu usinichanganye na wewe. Aya. Kama yatapita ingia ndani pitia huko tokezea chumbani ukalale. Shemeji Zuwena yuko wapi? Maana sikia njaa najua atakuwa ameshapika na njaa balaa. Unataka kumwona shemeji yako? Haya ingiza mizigo ndani nikupeleke shemeji yako alipo ukale. Sawa kaka nitafurahi sana. Nimeagiza wine muda mrefu lakini paka sasa hivi hujaleta. Paka nikuanzishie fujo ndoelee kama Zuwena ameniagiza kitu. Hebu niletee bwana sona kaki ya salasa tu meza haina kitu mpaka watu wanemi sina hela. Nakuletea dazu samahani. Shemeji Zuwena, ni wewe? He jamani, huyu naita hela mwingine katokea wapi? Kwani familia leo imeniamkia mimi? Wewe naye, unataka nini? Saki mazoea na nyinyi jamani, mniache. Kilanga shwa. Kaka. Amna usijali, tutakuja kwa shemeji yako, huyu hapa, muombe chakula. Au muimbie ile yatapita akutunze, pendeje huyo. Asanteni sana najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau usisahau ku comment, ku like na ku share na wenzako wacheke. So unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomu yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayakusumbua, mlambe kofi. Ayakwambia kwa nini unalamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.